Na mtazamaji, William Samoei Ruto akawa na mpango wa kumuongezea kazi zaidi Musalia Mudavadi ambaye ndiye anashikilia kwa sasa kama Foreign Affairs na pia vile vile kama Prime Minister hapa nchini Kenya. Na kulingana na habari ambazo zimechapishwa siku ya leo kwenye gazeti la Taifa Leo, zinasema ya kwamba sasa Musalia Mudavadi atachukua kazi za Prime Cabinet Secretaries wengine watano akiwemo waziri wa kilimo, waziri wa fedha, waziri wa biashara na pia vile vile waziri wa uwekezaji. Na kulingana na zile ripoti zimeweza kusoma zikisema ya kwamba mbali na wizara ya mashauri ya kigeni na maswala ya Wakenya wanaoishi ngambo, Bwana Mudavadi atashirikisha wizara za leba, hazina kuu, uwekezaji, biashara na kilimo katika juhudi za Rais William Ruto kufufua uchumi wa taifa. Hatua hii inaweka mawaziri Florence Bore wa leba, Juguna Ndugu wa hazina kuu, Rebecca Miano biashara na Mithika Linturi wa kilimo chini ya Bwana Mudavadi katika mikakati ya Rais Ruto wa kuimarisha ushirikiano wa Kenya kidiplomasia na kiuchumi. Kwa hivyo sasa Prime Cabinet Secretary na pia yule wa Foreign Affairs Musalia Mudavadi atakuwa anachukua ministries zingine tano zikuwe chini yake. Kwa hivyo wale wengine ambao walikuwa wanashikilia zile ministries sasa inamaanisha kwamba watakuwa wanafanya kazi chini ya Musalia Mudavadi. Na mtazamaji, ni hayo kwa sasa, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment ndipo sa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha.